Karibu sana kwa mara nyingine tena. Usisahau kufollow na kusubscribe channel yangu ya Renald Minja, na kwenye mitandao yote ya kijamii natumia jina la Renald Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuupdate security update ya simu yako. Security update ni muhimu kwa sababu inafanya system yako iwe updated, inazuia vitu kama virus, pamoja inaleta vitu vingine vipya kwenye system yako ya simu, ambapo ni muhimu sana na katika kuongeza ufanisi. Tunaingia moja kwa moja kwenye setting ya simu yako. Hii hapa nadhani umeiona. Unagusa setting, moja kwa moja unapandisha juu, unaenda unaangalia sehemu pameandikwa security. Unagusa security, moja kwa moja utaona pameandikwa security update. Unagusa security update, utaona hapa inaleta your system is up to date, lakini unaweza ukaicheck hapo. Unaangalia kama kuna update yote. Kama kuna update basi itakuletea, utadownload, kisha simu itajirestart. Moja kwa moja utakuwa unatumia latest version ya software yako. Ni muhimu sana kujitahidi una update ili kuepuka vile vitu ambavyo vinafanya simu saa nyingine unaona kama haifanyi kazi. Kwa hiyo update inakuja kuvifix vile vitu. Asante sana, usiache kusubscribe hapo chini. Tunaanza na video ndogo ndogo kuelekea video kubwa. Subscribe mapema, na mitandao yote kijamii natumia jina la Renald Minja. Karibu sana.